Nimeamkapoa. Nimekutafuta, sijakuona siku mingi. Kwa main account yangu uliniblock ama? Hapana, siku hii nimekublocked kwa friends tu bado. Ni venye sikuwa around kwa nimepeleka J-Hosi. Niko na swali, umekubali kuijibu kwa live ama utaijibu kwa inbox? Ama unataka tuongee Depends, kwa ni swali inbox? gani? Ina depend. Nauliza tu, unajua I want your consent. Oh, it depends. If it's something open, naweza nini? Naweza jibu tu hapa, sina shida. Okay, ulienda kwa matanga ya Chira? Niliendaga Vile tu nilisi. Bariol, si kuenda Matanga. Si Bariol, sorry. Siku ya Bariol ulimtoka Bariol? Mlienda kwa MC Chris ama mkwenda? Hatukwenda. Ulikuwa na rafiki yako, si ndio? No, tulikuwa wengi. Haukuenda kwa MC Chris after Bariol No. ya Chira? No. Tulikuwa wengi. Aya. Guys, mmesikia akisema wakuenda? Sawa basi. I just needed to confirm that. Achibris, mumesikia amesema hapa in public hawakuenda kwa MC Chris. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kuconfirm. Thank you. So, thank you, Beatrice. Aya, thank you, Beatrice. Unajua hiyo side ingine amefungua kamera, so ameshtuka. Akikuuliza hivyo unaanza kujiuliza why? What next? Dana ichao nade. Achimwa Antie. ano be. Guys, wacheni Roy nani? Roy kwanza tusikie story yake. Juu mimi sitaki kuanza story za nini? Za chai na nani? Baada hajapatikana. Akaunti yangu main inarudi on the 25th. Unajua akaunti yangu ilikuwa nini? Ilirushwa chini jana. Kwani jana hiyo mchezo ilienda? Imagine walinipatia kwanza, nilikuwa walianza hapo kwa TikTok drama kwanza. Wakatoka hapo kwa TikTok drama, TikTok ikanifuata matako, ikarudi tena nikiwa kwa ati. Ikanipatia warning. Kwani Diana ilikuwa inaripotiwa ama what was wrong? Mi akaunti yangu huwezi angusha kuripo. It's TikTok itself, unaona? Kuna words ilikuwa ina pick. I think cause mostly natumianga kizungu, so ni rahisi. Hati missing la kwani. Na venye apostle alisema ujui kizungu. By the way, Dana, mnauliza na nini na apostle? Amerudi tena kuniongelelea ama bado? Huyo conman. Grace, walifanyana nini na nini na Huyo apostle? conman mwenye anaingiza leso ndani ya tumbo za wamama, alafu anakuja ati kufanya video anasema ati mtu ako na nini. Apostle amekaa after sijui how many months ndio ameona address Diana sasa. Sijui mbona ameamua hivyo. Anataka kutrend na jina yangu, nitamtrendisha mpaka afunge ministry yake. Ngoja tu. Ni bado tu nina relax kwanza tu, bado tu. Atashangaa. Akili na Lady Linda. Mudhani nini TikTok haishikangi hiyo takataka na munini na patipati. Inashika Sasa nyinyi watu, acha zaidi. mnanichekesha. Ati mnasema apostle alinicharaza. Sasa conman ananicharazaje? Niliwaambia huyo apostle anakaa ni tu Peter Kioi lakini na Biblia. What can he do? What can he do to intimidate me, Diana Ross? Huyo Mungu wake fake mwenye anaomba siamsaidie maisha yake. Awache kufuatana na kina Cindy. Kama kuna Mungu wake huyo mzuri mkweli, mbona anafuatana na watu kama Cindy? Nafaa kuwa naishi maisha mzuri bwana. Ni nini ananifuatilia naye?
Ebu acha hiyo ilikuwa tu, by the way, I needed to confirm something na nimeshai confirm. So nani asikuje kusema sikumuuliza. So unajua mimi uzuri wangu ninakujanga in public, that's why I've asked her in public na ame deny in public, so it is good. Haya, hiyo imeisha, itakuja vile siku yenye tunaongelelea maneno ya nani ya MC Chris. Haya, tuendelee, mlikuwa mnaniambia vile ili